Hamjambo, mimi ninaitwa Nino Wesela. Yanayofuata ni masomo ya lugha ya Kiesperanto. Kwa hiyo mnajua kwamba Kiesperanto ni lugha. Lugha hii ni tofauti na lugha nyingine. Kwa hiyo nitatoa maelezo machache kuhusu Kiesperanto na baadaye tunaanza masomo yenyewe. Lugha ya Kiesperanto ni tofauti na lugha nyingine kwa sababu lugha hii ilitungwa kwa kusudi la kurahisisha mawasiliano baina ya watu wa nchi mbalimbali, taifa mbalimbali na hata makabila mbalimbali. Kiesperanto kimeanzishwa kama miaka 300 iliyopita. Katika muda huu, waliojifunza lugha hii, waliona kwamba wanaweza kujadili kuhusu mambo yote ya maisha. Kiesperanto ni lugha ya kimataifa isiyompendelea mtu. Yaani, kwa sababu Kiesperanto sio lugha ya kabila fulani, wala taifa fulani, wala inchi fulani, kwa Esperanto wote ni sawa, nataka kusema kwamba kila mmoja anaweza kujifunza Kiesperanto kama watu wengine. Kwa hiyo hamna tofauti, kama kwa mfano kwa Kiingereza, ukiongea kwa mtu Muingereza unaweza kuona aibu kwa sababu ujuzi wako wa Kiingereza si sawa na ujuzi wa Muingereza mwenyewe. Kiesperanto kina irabu zile zile za Kiswahili na konsonanti pia ni zile za Kiswahili. Maneno ya Kiesperanto yanaundwa kama maneno ya Kiswahili. Yaani unaweza kutumia mzizi moja na unaweza kuongeza viambishi mbalimbali ili upate maneno mengine. Basi kwa kuwa hiyo ni lugha kwa matumizi ya kimataifa, lugha hii haifanani na lugha za Afrika tu, bali pia ni inafanana na lugha za mabara mengine. Wataalamu yamethibisha kwamba Kiesperanto ni rahisi kuliko lugha nyingine. Kwa nini tujifunze Kiesperanto? Kwanza kabisa kwa sababu lugha ya Kiingereza si rahisi na haitumiwi popote duniani kama watu wengi wanavyofikiria. Lakini sababu nyingine zipo pia. Kwa lugha ya Kiesperanto inawezekana kupata marafiki popote duniani. Inawezekana kusoma vitabu. Lugha ya Kiesperanto hutumiwa na maelfu ya watu popote ulimwenguni, ambapo wakaapo watu watakao kuwasiliana kufahamiana kwa kusudi la kuhifadhi amani na kuleta usalama duniani. Kwa Kiesperanto inawezekana kusoma maandishi ya fasihi mbalimbali toka kila pembe ya dunia. Inawezekana kusoma magazeti kwa lugha ya kimataifa yanayotolewa mjini Rotterdam na Tokyo, Moskva na Hanoi na kadhalika. Inawezekana kusikiliza idhaa ya lugha ya mataifa kupitia vituo vya redio mbalimbali. Tena mintarafu ya utamaduni, Kiesperanto kimejitokeza kama kiwakilisho cha tamaduni zote vile vile. Kwa hiyo, hakimlazimishi mtu anywe utamaduni mmoja tu, kinyume kinawezesha mlingano wa utamaduni mbalimbali na kinawezesha kuchagua
ya Wema, Popote ya Lipo. Jumapili, tarei tano giulai e fumbiri ishirini, sa hi una wesa kuduria moja kwa moja somo la kwanza. Ma somo ya taendelea kuwa mtandaoni kila Jumamosi saa 12 ya muda sanifu ya dunia, yaani UTC, yaani saa 2 usiku ya Afrika Mashariki. Masomo yatarekodiwa na yatakuwa tena mtandaoni kila Jumapili saa ile ile. Tena wakati wote unaweza kuyaangalia masomo yote hapa.